Jambo, habari? Nipo hapa kukusaidia kuchagua nyumba kamili kwa ajili yako na familia yako. Nyumba ambayo inasimama peke yake. Aina ya nyumba hiyo ni kubwa zaidi sana. Inakuwa na vyumba vingi vya kulala ndani. Inakuwa na bustani ya kiwanja ambacho ni kikubwa ambacho unaweza kukaa na jamii au kujamiana. Na watoto wanaweza kucheza kwa sehemu hiyo au kupata sehemu ya kuchezea. Kitengo wala unit. Nyumba ya kitengo wala unit ni nyumba ndogo ambayo iko kwenye nyumba zingine au vitengo vingine kwa ujumla. Nyumba hiyo inaweza kuwa na chumba kimoja wala viwili. Na inaweza kuwa na sehemu ya kiwanja kidogo na kabustani kadogo. Kwa vitengo vingi au mayuniti, inabidi ushiriki barabara yako na watu wengine katika vitengo vingine kwenye nyumba hiyo ya pamoja. Nyumba ya ndani ya mji. Nyumba ya mjini ni kubwa kuliko nyumba ya kitengo au nyumba ya aina ya unit. Nyumba hiyo ni nyumba ambayo ina ardhi mbili au inaweza kutenganishwa na vibambazi viwili ambavyo vinashikamana na kutenganishwa na nyumba nyingine ndani ya mji kwa ukuta, na inaweza kuwa na sehemu ndogo ya kiwanja au haiwezi kuwa na kiwanja ambacho unaweza kutulia ndani kabisa. Kwa maelezo zaidi, unaweza kuwasiliana na meneja wako wa kesi yako ambaye anapatikana kwenye shirika la Jivestat, na huyo anaweza kukufasiria mengi zaidi.